swala ukutia wewe aibu na mimi nimeamua nikutie aibu. Wewe unatia aibu na mimi nakutia aibu. Mwanaume dela. Enjoy Comet Show. Enjoy Comet Show. Maisha yale ya zamani na sasa hivi tungekuwa na pikipiki, tungejenga nyumba yetu kama hivi, tungefungua flemu kubwa kama vile. Mbona unakuwa hivyo? Da, ila na smart. Hivi kweli kama ingekuwa wewe ndio mwanaume, kweli ungefurahi wewe? Sawa, singefurahi, lakini hebu kumbuka sisi tunafanya nini. Wewe hebu kumbuka mara ya kwanza tulikuwa tunakaa kuanzia asubuhi hadi jioni tumekunywa uji au hata kula hatujala. Hebu angalia sasa hivi maisha yetu. Unaamka asubuhi unafikiria ni nini? Sio nitapata wapi hela ya kula. Mvumilia mume wangu, mimi nakupenda wewe. Nadhani haya yote yataisha. Nikishatafuta ninachokitaka yataisha. Sawa mume wangu. Sawa. Kwani ni kipindi tu kitapita. Kipita basi mimi naachana naye. Wewe nadhani kama tuna maisha yetu mimi nitakuwa naye ili niweje tu. Au unadhani mimi mwenyewe nampenda? Mimi nakupenda sana mume wangu. Nikwambie mwanangu, mimi mwanangu nataka unipe ushauri. Unasikia? Unajua kuna tatizo linasumbua sana. Ni gani hilo? Yaani mimi mke wangu anashare mapenzi na mume mwingine. Lakini sasa tatizo, yaani anataka eti mimi yule mume, mimi aniite kaka. Yaani mimi nikifika pale kama nikimkuta yule jamaa au kama labda ni mitani mimi niwe kaka yake yule mwanamke. Unajua ndugu yangu, mke anauma. Unaweza kumlazima mtu gari ya milioni 300. Lakini uwezo kumlazima mke wa shilingi 50,000. Mke anauma ndugu yangu. Wewe usikubali. Unapomkuta yule mwanaume, yani wewe usikubali wewe mke akuite kaka. Mburuze yule mwanaume mpaka mwenyewe aone kweli huyu mwanaume hapa nimeolewa na mwanaume. Yani usikubali kabisa. Mburuze, wewe kamtumue. Kwa hiyo nishauri yeye kwamba nikifika kwa nimtimue. Wewe ukimkuta pale yani mburuza, unajua kuburuza? Kwa hiyo mimi nikimkuta nimtimue. Oho. Naongea taratibu. Bora turudi huko. Mimi nakwambia bora rudi kijijini. Mke anauma kaka. Sasa swala ukutia wewe aibu na mimi nimeamua nikutie aibu. Wewe unatia aibu na mimi nakutia aibu. Mwanaume dela. Enjoy Comet Show. Enjoy Comet Show. Elimu ni kiatu cha maisha yako. Utavaa popote uendapo. Haya, hebu nifuateni ofisini kule, sawa? Hivyo jitambue. Dunia bila elimu ni zero. Shule kwanza. Nakumbuka ni siku ya usafi. Yes, nisikilize basi. Hata sikusha toto kama hawa. Nyanyuka toka. Mama,
karibu sana group wanakushushia bonge moja la movie. Azuka, Azuka binti Jubilani. Unamaanisha wacho kiongea? Unachanganyikiwa sio? Sikia Sultana. Wewe nimekuacha nyumbani. Mauza uza. Maskini Sultani. Azuka ageuka kwenye muonekano wa Malieta ili kumpata Sultani. Je, atafanikiwa? Hili tatizo ni kubwa sana. Hawezi kumkua mchawi. Wewe ndio mwanamke Sultani. Eh, ndio. Yep. Lazima tuondoke wote, mguu kwa mguu. Azuka, Azuka binti Jubilani. Madukani. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kwa namba za simu 'Swala ukutia wewe aibu na mimi nimeamua nikutie aibu. Wewe unatia aibu na mimi nakutia aibu. Mwanaume dela. Enjoy comedy show. Enjoy comedy show. Anashare mapenzi na mume mwingine kwa sababu ya pesa zake. Eh. Nafurahi kweli? Ah, hilo halifurahishi. Ila inatokana sasa, inategemea wewe mwenyewe moyo wako uko wapi. Hamna kuonekana moyo wake ukoje. Sasa sikiliza. Huyu mimi ni mke wangu. Huyu ni mke wangu. Tena kwanza sasa hivi naomba uondoke. Ah, nishakwambia hivyo. Uondoke bro. Lakini kaka, mbona unakuwa hivi? Mimi sio kaka. Oya bro. Mimi nakwambia, haki ya Mungu, huyu ni mkango wa ndoa, alafu wewe. Wewe huwezi kuletea ujinga wewe. Sasa. Nadhani leo umeitimua. Na leo umenipanda kichwani. Kinachofuata. Mimi siogopi lolote. Siogopi? Utarudi kijijini kwenu nakwambia. Kwani ndoa nini? Kwani mwanaume nini? Mwanaume ni wewe peke yako. Sasa kwa taarifa yako,
Nenda kutafuta bwana mwingine na mleta hapa. Kwa kuwa wewe haukutoka hapa wewe.